I am Haj Muhammad Okile, Secretary General Waso Ulama. Waso Ulama, Solo County generally is known as Waso, which is Waso Ulama, the entire Waso Ulama, representing the Secretary General of the Solo Waso Ulama. And the chairman of the organization is Sheikh Abdul Aziz, who is at my right side. Kwa hivyo, kwa ufupi, بعد أن شكر الله سبحانه وتعالى نكم سلّب على نبي محمد صلى الله عليه وسلم مشخص تلقتنا جانا كو أوفيسيا وقف مرتي مرتي وقف يا مرتي تلقتنا إلى تجادلنا إيشو أم باي إن تندك كاتيكا إيسولو كونتي كوسيانا نا ليدرز ويتو أم باي the current أم باي وقف كو leadership na wale ambaye pangine the former leaders. So hii ndio tumeona si kunyamaza tuachilie watu endelee hivyo inakuwa ni jukumu kubwa ambaye tuliwacha na Mwenyezi Mungu atatushika kwa hiyo jambo. So tukasema lazima tuketi pamoja tueleze wa leaders wetu na wafasi wao pia sisi kutukanana kwa mkutano ama kuebishana kati yetu. Hiyo kitu haikubaliki katika Uislamu. So tunaona kwa social media watu wanaingia ma leaders wanaingia kwa personal affairs ya watu ama wengine wanatukana community fulani wengine tukana community fulani. Hii issue yote inaendelea paka imeingia kwa watu na watu wameanza kuleta uhasama kati yao. So tulikuwa tunahimiza community yetu pamoja na wa leaders wetu sisi ni Waislamu na hii vile tunaendelea tunaenda wrong direction. So kwa hivyo tunaomba wa leaders wetu kwa ile mkutano ambaye tulizungumza kwa press letter wa attend ili tuketi pamoja to solve hiyo jambo. Na tunahimiza community yetu hii mambo mustop, watu wasitukane kati yao, leaders wetu waendelee na shughuli zao na criticism ikue yani positive criticism mali ambaye kama kuna shida leaders naelezwa wasaidie watu. Unakuta sana Umar radhiallahu anhu ambaye ni watu ambaye uigizo ambaye sisi tunakufuatilia yeye anasema anashukuru ama anamwombea Mungu ni yeye alikuwa leader ya Waislamu zama baada ya Mtume sallam na anasema naomba yani naombea Mungu mtu ambaye anaonyesha hii makosa yangu. Kwa hivyo ile positive criticism ya watu ambaye ni opposition haina shida watu kueleza kwamba leaders nyinyi mliwacha wajibu fulani hiyo haina shida lakini wa leaders yetu pia wasichukue uhasama ya kutukanana kati yetu kujibu wale ambao opposition lakini wale kitu ambaye mambo mazuri ambaye leaders yetu wanafanya tupatie wa mkono mali ambaye kuna mistake walifanya pia tuwasaidie. Kwa hivyo inshallah kwa ufupi hii lengo tutaka ifike kwa community yetu ya Isiolo the entire Isiolo county hii jambo iwachwe once and for all. Mimi naitwa Maalim Yusuf Abdullah. Mimi ni imam ya msikiti LMD ambaye msikiti unaitwa Masjidul Ikhlas. Lengo ni shabaha tumekutana hapa kama maimams ni kumwambia madugu zetu, madiongozi wetu ambao sisi tumewachagua ambao awali sasa hivi kwa kiti na pia wale ambao mbeleni naye wamekuwa kwa kiti ile kile ambaye wanaendelea naye ambaye matusi sio mzuri hiyo ndio tunaomba waache matusi kwa sababu katika Qur'an matusi haikubaliwi na katika hadith haikubaliwi na nyinyi ni Waislamu na wakati mnaingia kisiasa wakati mnaapishwa mnaapishwa na kitabu ya Qur'an na hiyo Qur'ani mnapuuza na pia mnaonesha watu mfano mbaya na Waislamu wanataka watu naoneshane mfano mzuri wengine wanaiga juu yake. Lakini kama mfano ya matusi na yeye mnaigana juu yake basi umma wale mnaongoza naye itaharibika na itachukuliana mbaya na hii ni ambaye siasa ambaye inaudhi wengine Waislamu mahali iko hata wale sio Waislamu wote mnaonesha mfano mbaya na pia Waislamu ni watu ambao wanaonesha tu mfano mzuri. Mimi naitwa Maalim Yusuf Abdullah. Mimi ni imam ya msikiti LMD ambaye msikiti unaitwa Masjidul Ikhlas. Lengo ni shabaha tumekutana hapa kama maimams ni kumwambia madugu zetu madiongozi wetu ambao sisi tumewachagua
ambaye awali sahiwa kwa kiti, na pia wale ambaye mbeleni naye wamekuwa kwa kiti, ile kile ambaye wanaendelea naye, ambaye matusi sio mzuri, hiyo ndio tunaomba wawache matusi. Kwa sababu katika Qurani matusi haikubaliwi, na katika hadithi haikubaliwi. Na nyinyi ni Waislamu. Na wakati mnaingia kisiasa, wakati mnaapishwa, mnaapishwa na kitabu ya Qurani. Na hiyo Qurani mnapuuza. Na pia mnaonesha watu mfano mbaya. Na Islamu anataka watu naoneshane mfano mzuri, wengine wanaiga juu yake. Lakini kama mfano ya matusi na yeye mnaigana juu yake, basi umma wale mnaongoza naye itaharibika. Na itachukuliana mbaya. Na hii ni ambaye siasa ambaye inaudhi wengine Waislamu mahali iko, hata wale sio Waislamu wote. Mnaonesha mfano mbaya. Na pia Waislamu ni watu ambaye wanaonesha tu mfano mzuri. Manali imam ya msikiti ya Tuluroba. Na tumekutana hapa kama viongozi ya dini. Lengo na shabaha kwa yale ambayo imefanyika kwa muda karibu uliopita, kwamba viongozi wetu wanatuhusiana kupitia social media katika mabaraza fulani fulani. Na lengo kubwa ya ulama kukutana ni kukashifu na kulaani haya maneno, ikiendelea italeta uhasama baina ya jamii, italeta vita, na sio Uislamu vile wanafanya. Ni nidhamu ambayo itaharibu watu wale ambao wanakuja nyuma yao. Kwa hivyo sisi, kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule mtu ambaye anasalimisha wengine na mdomo wake, na yani na ulimi wake na mkono wake. Kwa hivyo nyinyi kama viongozi tumewaamrisha kutoka leo kama viongozi ya dini, hii maneno ikome, na hatutaki kusikia tena. Na wale wengine ambao wanaendesha kama vile bloggers, wale ambao wanaongea katika social media kuwakilisha viongozi ati wanatusi wengine kwa niaba fulani, pia tumewaeleza wasimamishe. Kama hawatasimamisha, tumechukua jukumu kama maimams kwamba hii maneno pia tutazungumzwa kwa mimbar, wasimamishe, tutawaonya na tutawaelimisha viongozi wengine. Kwa hivyo sisi hiyo ni amri, sio mambo ya kuomba. Tumesema lazima wasimamishe, na wasiposimamisha tutaingia naye misikiti kwa mimbar. Sisi tunawapenda kama viongozi wetu, hatutaki nyinyi muwe sababu ya kuleta uhasama na vita. Kwa hivyo tu, kwa ufupi, kati ya community. فضلا من الله ونعمه والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله وبركاته. والله حقيقة تكرتي وكاوان كندا جيني قدور فني دوبا كرتي نمنه اندينو إن سعيكم لشتى يا رب.